Mbunge wa Embakasi East Babu Wino mtazamaji jana alitembelea John Walukhe ambaye alifungwa miaka 69 baada ya kupatikana na kesi ya corruption. Na mtazamaji akizungumza Babu Wino amelalamikia serikali ya Kenya Kwanza kwa kile ambacho wamesema kwamba wanaendelea kuchukua hatua kali kwa watu ambao wanaunga mkono Azimio la Umoja, huku akimwomba Rais William Samoei Ruto asiegemee upande mmoja wa Kenya Kwanza na kuwatesa wale ambao wako katika Azimio la Umoja. Mtazamaji, Babu Owino ni moja kati ya watu ambao wanamuunga mkono Raila Amolo Odinga kwa muda mrefu, na sasa amemwomba William Ruto ambaye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya asiwatese ama asiegemee upande mmoja wa Kenya Kwanza na kusahau wale watu ambao wako katika Azimio la Umoja, kwa sababu alikuwa analalamika, kwa sababu juzi tuliweza kuona kesi zingine kama ya Aisha Juma ambayo ilikuwa ni ya 19 million iliweza kutupiliwa mbali na DPP Haji, lakini pia na kesi zingine ya Mithika Lidhuri iliweza kutupiliwa mbali. Na sasa hii ndio inaleta shida kwa Azimio la Umoja sana, kwa sababu